hii watu wana complain about nani, about Wetangula. Wengine wanasema kuna Nakumicha. Mbona wasemi Nakumicha kuna Wetangula? It means Wetangula ndiye alijituma hapo. Ukiangalia hata ranking ya magavana saa hii, mama ndiye ako mbele. Gladys Wanga. Unaona? Ukiangalia top 5, tuko na wamama wangapi? Tuko na karibu wamama wangapi? Watatu. Wako ndani hapo. Lakini wanaume hakuna. Mtu analeta mada mzuri saidi yangu, si saidi yako. Ati kama tunaweza pea wamama chance ya kuongoza, Kenya inaweza kuwa aje? Mimi hapo naweza pea wanaume, kama mtu kama mimi. Wanaume naweza pea hata 50, hata si 50, 40. Alafu nipee wamama 90%. Sababu gani? Wewe nyamaza. Ukisoma historia ya Kenya, vile tulipata independence 1963 hadi leo hii, tuko tuna wanaume na wanaume. Lakini ukiangalia wale magaidi hata kuliko ni wanaume. Saa hii tunalia about Ruto. Ruto bado ni mwanaume. Watu wa Western wanalia about Mudavadi, bado ni mwanaume. Ukiangalia hata ranking ya magavana saa hii, mama ndiye ako mbele. Gladys Wanga. Unaona? Ukiangalia top 5, tuko na wamama wangapi? Tuko na karibu wamama wangapi? Watatu. Wako ndani hapo. Lakini wanaume hakuna. Mwanaume ndiye mtu ukimpigia tu kura leo hii, akuya hata MCA. Leo hii unampigia, unasikia anabeba tu Biblia hivi, akiweka tu chini pap. Amechange direction, ameama. Anatoka mahali alikuwa anaenda sasa kukaa kwa estate. Hautamuona tena. Kama alikuwa na gari ingine, sasa kuna magari kama tatu. Office kumpata ni ngumu. Alafu second to that, unapata kama alikuwa na bibi, sasa ameoa tena. Hiyo sasa ni wababa, kama si kama mimi. Mama ni ngumu sana. For example, enda hata Homa Bay, Gladys Wanga, utampata kwa ofisi. Na utasikia tena Gladys Wanga tena amepata bwana mwingine. No. Ako busy na kufanyiwa na inji kazi. Sahi watu wana complain about nani, about Wetangula. Wengine wanasema ako Nakumicha. Mbona wasemi Nakumicha ako na Wetangula? It means Wetangula ndiye alijituma hapo. Na yeye alipia, yeye ni a leader. Alafu sangapi atafikiria development, sangapi atafikiria mpango wa kando? Hizo ni vitu mbili tofauti. Development wewe ni mpango wa kando. Yule mpango wa kando anakula hiyo pesa ya development. Na kuna masomo na nje ataona. Kusema tu kweli, tungepea hata wanawake. Kama ni tamu moja tu hivi, tungekuwa mbele. Mwa uzuri ya mwanamke ni moja. Unaona sasa hivi tulikuwa tuna maandamano tu tuende ati tujue bei ya unga kwa chini. Ruto kama mwanaume ajui jikoni ni inasema nini? Ajui. Angekuwa mwanamke, anajua kusema tu kweli, mimi naenda kwa supermarket. Bei ya unga iko chini, wacha nirudi nyuma. Angalia huko nini? Nini? TZ. Wamama wako sawa kwa tukipewa tujaribu na wamama kuliko wanaume. Mwanaume ukiingia kwa ofisi yake, wengine pia to make it worse. Angalia hata kampuni. Ukipata baba ni manager, anataka kulala na mama ndiye ampe kazi. Ni reali sana, utapata kama mama anasema, wacha ni kutolisi waru ni kupe kazi, no. Ni reali. Ni ngumu. Kwanza hiyo kifanya hivyo anakupenda sana. Lakini mwanaume, ajui uko mgonjwa, ajui uko sura mbaya, yes or long as, we umetoa nguo yako kupe kazi, jue ni baba. Unaona? Ukipata hata boma, example tu, ukipata boma mama ni straightforward, wana utapata wanafanya development. Kama si ukweli, pea tu ukweli 1000 ama 5000, pea baba yako nupee mama yako. Nani atamaliza yake haraka? Atamaliza yake haraka na alafu tena arudi aombe mama. Unaona? Hata atakula hii yake nje, alafu mama nunue chakula na kule pesa yake. Ndiye nasema, hiyo hata ukiangalia masaa Isaya alishikwa, anapelekwa huko nini? Anapelekwa sasa mission ya mwisho. Wamama ndiye walikuwa wanalia. Wababa wanaangalia tu hivi. Wewe beba msalaba yako. Hiyo ndio decision wewe hata ukishikwa. Ukipigia baba yako simu, anasema wanaume ndio wanakaa hapo ndani. Na mama yako anaweza hata omba pesa utolewe. Hiyo ndio decision wewe. Tukijaribu na wamama,
ingia Homabay saa hii. Homabay Nyanza mzima, Homabay ndio kuna gavana mwanamke. Na angalia wako na MPs wangapi wa mama. Endi wangalia development iko hapo. Uwezi compare na Siaya, uwezi compare na Migori, hata Kisumu iko mbele tu juu ni city. I'm telling you the truth. Wani ulikuwa engineer. Nikimaliza nasema hivi. Nikimalizia nasema hivi. Hata Mombasa saa hii. Hata Mombasa ukiangalia ule mama, Zamzam ile anafanya kazi. Alisaidia watu wa PAPZ. Kwa vijana wapate kazi hapo. Wa mama wapate kazi hapo. Lakini governor ya huko ni mstingi. Ajui hata kazi. Tunaenda na nani? Tunaenda na Zamzam 2027. Na nani? Na mama. Na mama. Na mama upende ule kazi. Upende hata saa hii. Tumekuwa na uwezo ya kutoa huko. Angetolewa. Mama. Ni mama vile anasema. Ni mama. Chapa kazi. Hiyo hiyo. Haya.